la wangalizi watu wako moro moro nuzu asubuhi njema hani wanuka ngamdunda wao mfundaru ya khayr oswa leo ngasiaruma yeshido shiu sha komori na daunu volo volo abenge abo kabla ya jema disi ngamdoshia jambishia bano wese mhimu oswa leo assalamu alaikum. Et sont la direction de la pêche. On arrive à Harma et chez le Chavolo Volo. Rideribou et Kirasni, les chambres froides, Waiwa Havano, Halaxoadi, Yahoo, Rika, Wadunra, Harma et Pochindonibano. Aizo, Warini, Karijeribou et Rifagne Daouzo. La Moano, Yahenamna. Zilahazi kaundi zo waziazmia hawazifanya harma huno volo volo ena mnajezi zendele yao. Na ujuliza kirasmi ukana vanuwa mbulwa. Kirasmi gejoka ufanishi hawakati maksus. Ikao yonge joka usanganya ema direktori, ema ministro wonsipi haujaha unu shindoni. Ili wajewa ibuwe kirasmi. Shali nuda uzo raili ukao hava angarendele yao harma mwezi wa Ramadhani. Waono maslaha wahuja rijeribuwe dasinani ili randise rione ena mnajeze hazizino zijoka uendelea. Aizu, warijuliza ukana habaha, haina mndu railu kana linuda uzo, haina mndu ya hafu wa urenga sionzina. Yala glasi, yungu jo irenga gratuit, shada ajavano. Ekari isari wa suya, haina mndu arenge sionzina, udoka hanza ya reje inkandabili. Haudoka hanza ya jea hule wakati mndu ajitena, yungu jo huja ya irenge haranjana. Yone wasia na kauniki na niki wao njeli tekeleze. Wazazaha ambu, nuwana ama, ikawu wajunga o harumaye shiru shabono bono, na uweshi agaraha da ye direksiyo haruma kursu hamada inu, raili ikawu yunde namina ya ukaya, wazahao hivi wada sawwe, yeze taambu ikawu nga zimurao ina rainya haruma, umahalani ikawu nuwaliyo. Yaboe kanga mtu kena sukala kabla ya si hulua ni chango mlango haina mtu kujojwa uiheza sali ya mtu na mtu ni zendejo daina kumeshamara haya nae masuolo marere ya kumeshamara haba he volo volo kami shaya hebena ya hesu ya la glasi ya riali chana sikarulo heli haina shamburo fadi siula siwa mekomita sikarulo siyo harali chana haina shamburo fadi rahena siyo mekomita ya wela glasi la yon zaha umali katma kiradu siyo mekomita wekana rali chana ngolo siyo mi haina shamburo fadi rahena salamu alaikum. Oh, okay. Uwangalizo watu wao kayao rishia izamna batase izamishia na rozi fikiru darudu watazatu mambi ya banu kayao ila glasi saibulwa nje mwereka banu yetu nko zinu nga msikira mnaje arma ye basi mbongo kose ne mbongo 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 soni kayao njue Efraim le nyo yo skwa leo unu volo volo ba kayao ila glasi nifanya hao hausi ya sinifanya hao Elori kantivala, yononyi wana hatu, wanauma hatu, mjamba makambire renge la glasi, mure, ya boyo furaha, yo shukura. Imanazere aljana rajo karenderi huzu, rajo rengarule mba basukari, nera wangihe, ya boyo njema za shukuru. Tila ilijiwa nende shirika. Cha zahela glasi, kandi ashamburo fuadi, si ula hama komitano, nasiyo. Wanasiyo wa ilisi ula harali jana. Chaikandi afangishiha tola sena ame ngwa mitano la uloye maji wende watia wa yeha uja waruliza ame ngwa mitano waruliza ame ngwa mine abonge awasiri shukuria ngeshi ya marahaba abonge sina tuwa maza saa tena na mgwa benzi kwa wangalizu watu kwa ye kumorozu Thank you.
Kabisa, aux infisaux, aux élèves, aux cas où ils sont en train de se faire.
nana shireo abenga ikawa jibo sikwa leo mambi yemika jeri lire mbabi mwone mbabi zila hazika yao zifanyo hao bomanga wana mna jibo sikwa leo karono wanu jabanu balia siyo utala glasi ino kwenye ujurambia abo salamu aleku abo rishukuria marahada kwezi watukufu Mengoshela ni marahada hende na ho tukutuani. Rishukuria rihimidia kumari tukuza batuli mkukuzani. Nga mjou yeshi batuli ya shisha Allah rike na muanono rike wanzani. Rilota hanohura sozi pia. Avoga rishukuria basi wahanchu nga ritabia wende na ho mzumulio. Kuma la honeta ila glasi. Ala kule wo wende mrenge ni ema ilu mjambrea tiza yubami. Avoga rishukuria nga rihimidia rimboshela ni marahada. Nga mjou rifanya zasa na zasa isha Allah. Or mami yani wangalizi watu kumurunuzi muno kwa ngasilanu kaya hona mna wazazi watu kaya ngwarengao hila glasi hama hindi lida uzu la mwadu mbadia daulinu wande na utabia la glasi Wafikiri hau walole ya wakangiladhimu wasailishe wazazi wasailishe wanduke ya karibu kabisa nede jumba au nede daho au neshido sha volo volo ahusu ila glasi wakanga mwona wakanga mwona wakanga mwona wakati hindi Abingabo salabo ngarba mpango hatu wangalizi wa Comore Mornuz mambi ani ngasaruma yeshindo sha moroni volo volo kayao le dauzo la hela glass bien de na utolwa ni direction de la pêche au saidia maranya mbadia wakati mwingi ukayao odawani hunu e machine la glass ni yende na uhibu bila habar abenge fikiri lwa ukangela dimu wando olumba ni hunu kwa sitalie ikawajibu hoja jerifanye ile dauzo panga lifanywa wao usiku leo abenge hapo haini mungu ile haruma ile daulinu nguni kwa sio ya la glasi ubure hata usiku wa jina e mahadisi ya jero fanya haruma hena mnoka yao muhimu isailisha wanu maranya kwa ngobano abenge mkaba zima na turki ranzi hunu volo volo anfeida yako mor komor luz asu nje ma makia asu nje ma wanuka yao wagalizi hatu kwa nordunge pashatu Insha Allah, I'll go on and I'm going to go to the next one.